Naam, ikiwa nchi iko kwenye wimbi kubwa la majonzi kufuatia kuondoka kwa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli March 17 mwaka 2021, tumeweza kuona viongozi mbalimbali wa nchi, watu mashuhuri na watu maarufu sehemu mbalimbali za nchi duniani wameweza kutoa pole za msiba huu mkubwa kwa nchi ya Tanzania, lakini pia salamu za rambirambi kufuatia msiba huu mkubwa kwa Tanzania. Sasa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 4 mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete, yeye ameweza kutoa pole za rambirambi, salamu za rambirambi kupitia ukurasa wa Twitter, na ameweza kuandika maelezo marefu kabisa. Lakini alianza kwa kusema, nimepata tabu kuandika kwa kifupi kuelezea simanzi na masikitiko yangu kwa msiba mkubwa ulioikumba nchi yetu kwa kuondokewa na mpendo wetu Mheshimiwa Rais Magufuli JPM. Nimelazimika kuiambatanisha hapa chini, Mwenyezi Mungu amuweke mahala pema peponi. Na kwenye barua hiyo ambayo ameiweka hapa ya salamu za rambirambi ameweza kuandika, tupeane pole wa Tanzania kwa msiba mkubwa uliotukuta. Ni pigo kubwa, tena ni kubwa lisilomithirika. Rais wetu mpendwa John Joseph Magufuli ametutoka ghafla bila ya kutazamia. I never saw this coming. John Pombe Joseph Magufuli ametutoka wakati ambapo uongozi wake ulikuwa unahitajika sana. Tulikuwa tunamhitaji kukamilisha aliyoyaanza na kuyafanya mazuri mengi aliyokuwa amepanga kuifanyia nchi yetu na sisi wananchi wake. Tungetamani John Pombe Joseph Magufuli tuendelee kuwa naye leo na miaka mingi ijayo, lakini mapenzi ya Mungu hatuna uwezo wa kuyabadili. Wajibu wetu ni kumwombea kwa Mola ampe mapumziko. Daima tutamkumbuka Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa mema mengi aliyoifanyia nchi yetu. Hakika Tanzania imepoteza kiongozi mzalendo wa dhati, shupavu, mahiri na makini. Jambo la faraja kubwa kwetu wa Tanzania ni kuwa mrithi wake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wa rais John Pombe Joseph Magufuli tangu mwaka 2015 hadi umauti ulipomkuta. Anajua undani wa yale yaliyofanyika na yanayohitaji kukamilishwa. Aidha, anayajua yaliyopangwa kufanyika katika miaka 5 ijayo. Sina shaka kuwa Tanzania ipo katika mikono salama. Nampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa hotuba fupi na nzuri aliyotoa baada ya kuapishwa, na yenye kujenga imani na kuleta matumaini. Tumuombe rais wetu kwa Mwenyezi Mungu amuongoze vyema kwa kila uamuzi atakaochukua na kila hatua atakayoipiga. Niwaombe wa Tanzania wenzangu tumpe ushirikiano ili aweze kuiongoza Tanzania kwa ufanisi na mafanikio tunayoyatarajia. Napenda kutoa salamu za mkono wa pole na rambirambi kwa Mama Janet Magufuli na familia nzima. Tuko pamoja katika majonzi na kuomboleza. Tuombe moyo wa subira na ustamilivu katika kipindi hiki kigumu. Aliweza kuandika rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kupitia ukurasa wake wa Twitter. Hayo ndiyo ambayo ameweza kuyazungumza kuhusiana na msiba huu mkubwa wa taifa letu la Tanzania la kuondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Hii hapa ni Harakati za Bongo, na tunaendelea kukujuza kwa kila habari ambayo inatokea kuhusiana na msiba huu mpaka pale ambapo ataenda kupumzishwa siku ya tarehe 25 Machi mwaka 2021 kule Chato nyumbani kwao.